Kuna baba mmoja alikwenda kwa Saidna Umar kushtaki, anamshtakia Saidna Umar malezi mabovu ya mtoto wake. Msikilizeni Saidna Umar alivyompelekesha baba huyu. Akamwambia, ya amira almu'minin, jitu ilaika ashku uquqa ibni, mwanangu amenipiga vita, mwanangu hafahamu haki ya mzee, mwanangu hana heshima. Umar akasema, mwite mwanao. Vipi Qur'ani inasema wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, alafu anatokezea mtu katika Uislamu eti anampiga vita mzazi wake, hana heshima kwa wazazi wake. Na ndivyo tulivyo leo. Wakati zamani ilikuwa kila baba wa mzazi, kila baba wa mtoto ni babako, na kila mzazi alikuwa mtoto ni mtoto wake, ni mwanawe. Zama hizo zilizopita ulikuwa ukikamatwa wewe na mzazi yeyote unafanya kitu chochote kibaya unapigwa mikwaju. Ukienda kwenu bora ufute machozi usilie, lakini babako akikuuliza unalia nini, mzee fulani kanipiga, utaongezwa, kwa sababu anajua mzee fulani hakukupiga isipokuwa umekosa adabu. Leo yapo hayo. Mtoto akipigwa na mzee fulani, akienda kwao akitoa ripoti kwamba nimepigwa na mzee fulani, baba kule atatoka kuja kupigana na mzee fulani. Unanipigia mwanangu, unaujua uchungu wake? Mama atatoka kule na kanga mbili tu, atakuja mbio kwa mzazi mwenzake, sasa mimi ndo niloenda leba au wewe? Uone namna watu watakavyotukanana kwa sababu tu mtoto amebutuliwa akafunzwa na mzazi mwingine. Leo mtoto, kila mtoto ni mtoto wa mwenye mtoto tu, si mtoto wa jamii. Hapo ndipo tulipoharibikiwa. Na ikiwa tunataka turudi katika hali nzuri, turudi katika yale mafunzo ya zamani waliokuwa wanatulea watoto, wazazi wetu. Hao wazazi walikuwa wanatulea sisi katika misingi ya Kiislamu, kwa sababu Mtume katika hadithi anasema katika madhambi makubwa an yasubba ar-rajulu abah, ni mtu kumtukana babake. Qalu kaifa yasubbu ar-rajulu abahu ya Rasulullah, vipi mtu atamtukana babake? Mtume akasema yasubbu ar-rajulu aba ar-rajul fayasubbu abah, ni ile mtu kumtukana baba wa mtu alafu yule mtu naye akamtukania babake. Kwa hiyo wewe utakuwa wewe ndo umemtukana babako, kwa sababu ukimwambia mtu tusi kwa babako na yeye atamrudishia tusi babako. Kwa hiyo utakuwa wewe ulioanza ndio uliyemtukana baba yako, kwa sababu asingetukana yule, kwa sababu wewe ndo ulianza. Kwa hiyo ukitaka babako asitukanwe, wewe usitukanie watu baba za watu. Umar ibn al-Khattab anamuita mtoto, anamwambia taala, vipi huna heshima kwa mzazi wako? Sikiliza huyu kijana alivyomwambia Umar, ya amira almu'minin, alaysa libni huququn ala abih, alaysa lilibni huquq ala abih. Anamwambia, kwani hizi haki ni za wazazi tu, sisi watoto hatuna haki ya amira almu'minin? Anamuuliza. Umar akashtuka kidogo, huyu mtoto hivi mbona anauliza swali? Babake amekuja kumshtaki, kuja kushtakiwa, anamuuliza amira almu'minin, kwani wenye haki ni hawa akina baba tu, sisi hatuna haki? Akamwambia, na nyinyi mna haki zenu watoto. Akauliza, ma haqqul ibni ala abihi, basi kama tuna haki sisi watoto, niambie amiri almu'minin, sisi watoto tuna haki gani ambazo hawa wazazi lazima watufanyie? Umar akaanza kuchambua, anasema an yantaqi lahu umma, haki ya kwanza akutafutie mama bora, wa an yakhtara ahsana alasma, na kuchagulie jina zuri utakapozaliwa, wa an yuallimaka alkitab, na kisha akufunze, akupe malezi, akuelimishe kitabu. Hizo ni haki zako wewe kama mtoto. Baba ameenda kushtaki, mtoto amebadilisha kibao, anauliza hizi haki za kutendewa wazee
ni wazee tu sisi tuwatendee, au na sisi tuna haki zetu watutendee? Omar akamwambia, na nyinyi mna haki zenu, na miongoni mwa haki zenu ni mama mzuri utafutiwe wewe, kwa sababu yule mama mzuri ndiye atakayekuja kukulea. Nyinyi sasa hivi mko hapa msikitini, watoto wenu wadogo wadogo wote wako majumbani na mama zao, na kabla ya kuja msikitini mlikuwa makazini, watoto walikuwa na mama zao, na muda mrefu wanakaa wao na mama zao. Ina maana mama akiwa mbaya, watoto usije ukajiuliza kwa nini wamekulia katika hali hii. Mshairi anasema, idha kana rabbul baiti bitabli dariban fala talumi as-sibyana ala ar-raqs. Ukiwa baba unapiga ngoma, watoto wakicheza usianze kuwalaumu kwa sababu mwenyewe unapiga ngoma. Kwa ajili hiyo basi, ikiwa mama ndio mkaaji anayekaa muda mrefu na watoto, kwa hiyo mtafutie mtoto wako mama bora. Jambo la pili, mtafutie jina zuri mtoto. Jambo la tatu, mfunze. Na ndo haya mafunzo sasa, miongoni mwa mafunzo na tarbia, na miongoni mwa kumfunza ni kumwelekeza mpaka kwa marafiki. Kuna wazee wengine hawakubali, wakiona mtoto amefuatana na watu fulani hakubali. Kwa sababu gani? Ataharibikiwa yule, atafisidika. Baba anakuwa havuti sigara nyumbani, lakini kwa nini watoto wengine wanavuta sigara? Baba havuti bangi, kwa nini watoto wengine wanavuta bangi? Baba hali mirungi wala gati, kwa nini watoto wanakula mirungi? Kwa nini wanakuwa wanavuta madawa ya kulevya? Ni rifqatu su wa khaltatu alfasida, marafiki wabaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi nyingine, iyyaka wa qarina su fa innaka bihi tu'raf. Iyaka manake tahadhari, tahadhari. Wa qarina su, na rafiki mbaya, fa innaka bihi tu'raf, kwa sababu wewe utajulikana tabia zako tu kwa sababu rafiki yako ni fulani. Ndio mmoja alisema, wa Misri wanamsema, wanasema uli man tusahib au lak man ant. Wa Misri wanasema, nieleze rafiki yako ni nani na mimi nitakuambia wewe ni mtu aina gani. Ukishanieleza rafiki yako ni nani, na mimi nitakueleza wewe ni mtu aina gani, kwa sababu tayari nitakuwa nishajua wewe ni mtu fulani fulani fulani, kutokamana na ile rifqa ulokuwa nayo. Si kama tunafahamiana? Basi nieleze rafiki yako ni nani, na mimi nitakueleza wewe ni mtu aina gani. As-sahibu sahib. Ndio mshairi mmoja Tarfa anasema, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, usimuulizie mtu, muulize rafiki yake. Anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Kila rafiki huwa anamfuata rafiki yake. Fulani mbona siku hizi yuko kadha kadha kadha, ni rifqatu su'i aliyokuwa nayo. Basi Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alipoelezwa na mtoto kwamba haki ni zipi, baba akaitwa na Umar akamwambia, sasa nataka nimueleze mtoto wako kabla sijaamua kesi haki zake, an yantaqi lahu umma wa an yakhtara lahu ahsana al-asma wa an yuallimahu al-kitab. Haki zako tatu hizo, akupe jina zuri, akutafutie mama mzuri, na akufundishe, akusomeshe. Mtoto akasema, ya amira almu'minin, fa inna abi lam ya'mal shay'an min hadhihi. Ikiwa hizo ndo haki zangu ya amira almu'minin, babangu hajafanya moja katika hayo mambo matatu. Ma dhayya huquqi. Kwanza, lam yahtam bi ummi, hakuwa na shughuli yoyote kuhusu kunitafutia mama bora, hakuwa na haja. Kisha nilipozaliwa mimi hakuwa na haja ya kunipa jina zuri. Kamuuliza Umar, kwani unaitwa nani? Akasema Ju'la. Ju'la manake ajallakumullah ni lile dudu mavi. Kuna dudu hivi linachezea choo cha ng'ombe, alafu linapeleka lile donge kwa pua yake, tena linasukuma kile choo kwa pua yake. Lile dudu kwa lugha ya Kiarabu linaitwa Ju'la au Ju'ail, yote hiyo ni moja, au
lina jina lingine al-Khamfasa. Hili dudu ndo jina langu mimi Amirul Mu'minin alionipa mzazi wangu. Sasa mtoto ushamuita dudu mavi, hata mbele ya wenzake hawezi kulitaja jina lake. Kwa hiyo mimi baba mama mzuri sikuchaguliwa, jina zuri sikuchaguliwa, walam yuallimni harfan wahidan min alkitab, na hata herufi moja huyu mzee wangu hajanisomesha. Hata herufi moja, acha kitabu, herufi moja ile a au alif hajanisomesha. Sasa unatarajia nini ya Amirul Mu'minin? Amenipa kundi la mbuzi na kondoo, kazi yangu mimi kupigana na mbuzi na kondoo na kuchunga tu. Kazi yake kupiga bakora mbuzi na kondoo. Basi Amirul Mu'minin akamwambia, unaona, umekuja kumshtaki mwanao, sasa mwanao anakushtaki wewe. Kwa wazee tuwe macho sana, tusiwe mara nyingine tunalia kwa mmomonyoko kwa sababu ya 1, 2, 3, kuogopea huyu mwanawe asije akaja akaharibikiwa. Lakini wewe haya yote umeyakagua, kwa nini humkagui anayeandamana na mwanao, rafiki wa mwanao? Kwa nini humfunzi? Masahaba walikuwa wako katika hali ya wasiwasi sana, wakiwa wanawakadimisha watoto wao kuwafundisha na kuwalea. Anahakikisha mtu anakuwa na fadhila ya akhlaq njema njema. Hebu mtizameni huyu mtoto wa Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar. Anasema siku moja jalasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina ashabihi, mtume amekaa katikati ya masahaba zake, akawaambia, inna min ash-shajari shajaratan la tasqutu waraqaha wa innaha la mithlu al-mu'min. Inna min ash-shajari shajaratan la yasqutu waraqaha wa innaha la mithlu al-mu'min. Anawaambia masahaba, niambieni, kuna mti ambao haudondoki majani yake ovyo, na mti huo ni mfano wa mu'min. Hadithuni ma hiya, niambieni ni mti gani huo? Abdullah ibn Umar ni kitoto kidogo wakati huo, kiko mbele ya watu wazima, masahaba wa mtume kina Abu Bakar na babake Umar na wengineo. Sasa mtume anawapa mtihani masahaba kwamba upo mti majani yake hayapukutiki ovyo, niambieni ni mti gani? Sasa waqa an-nasu fi shajarati al-bawadi, watu hawakutambua ule mti, wakawa wanataja baadhi ya miti fulani fulani. Huyu mtoto mdogo anasema, fawaqaa fi nafsi annaha an-nakhla, katika nafsi yangu ikainijia kwamba huu mti anautaka mtume na utaja mtume ni mtende. Anasema, lakini istahayaitu an adhkuraha, niliona haya kuutaja, kumwambia mtume ni mtende ya Rasulullah, kwa sababu niliona watu wazima wako pale lakini hawakutaja. Wale watu wazima kukaa kimya kwao kulinifanya na mimi nione haya, isije ikatokea baadaye kitoto kidogo hichi kinajifanya kinajua mbele ya sisi babu zake. Basi yule mtoto hakusema lile jibu alilokuwa nalo, na masahaba hawakusema. Baadaye mtume alipoona kwamba hawasemi, yeye mwenyewe akatoa jibu, akasema, innaha nakhla, huo mti kama umewashinda kuutambua, huo ni mtende. Kikao kilipomalizika, Sayyidina Umar amemchukua mwanawe Abdullah ibn Umar. Huko njiani yule Abdullah ibn Umar akamwambia, baba, unajua pale mtume aliposema inna min ash-shajari shajaratan la yasqutu waraqaha wa innaha la mithlu al-mu'min, hadithuni ma hiya? Waqa'a fi nafsi annaha an-nakhla, nilikuwa naujua mimi na ilitokea katika roho yangu nikautambua mimi, lakini sikutaja pale. Tizama Umar alimwambia, wallahi ungesema mbele ya mtume ungenifurahisha sana kijana wewe. Anasemaje? Kana khairan li min humurin na'am, ingekuwa bora ungesema hata ningepewa ngamia wekundu. Maanake wakati ule ndo vitu ghali watu wanavyovipatikia. Anasema mimi ngamia wekundu si chochote, la ungesema jibu mbele ya mtume kwa mwanangu mimi ndo alotoa jibu, ungenikosha kweli kweli.
Yani anamwinkari kwamba siku nyingine kama unaweza ukajibu mbele ya Mtume, kama kauliza, kama ijibu tu. Kwa kuwa alikuwa mtoto, alikuwa anahisi vyengine, lakini baba alimwambia bora ungelisema pale. Lakini kuna kitu hapa tunajifunza. Unajua kuna tabia mbili zinafanana lakini haziko sawa. Kuna kitu kinaitwa alhayau katika Uislamu na kuna kitu kinaitwa alkhajal. Alkhajal walhaya, hivi ni vitu viwili tofauti lakini vinafanana. Alhaya ni haya, tabia ya mtu kuwa na haya. Alkhajal sio haya, ni tabia ya mtu kuwa na aibu. Sasa haya na aibu ni vitu viwili tofauti. Unajua mara nyingine unakwenda pahala kuona mtoto mdogo kafunika macho yake baada ya kufanya kitu fulani, ile ndio inaitwa khajal, aibu, anaona aibu. Lakini haya ni tofauti. Kwa hiyo haya ni fadhila ambazo zinafuatana na adabu na makarimul akhlaq alizojipamba nazo mtu na kijana. Hii ndo tabia ya haya, na hii inahimizwa iwepo, kuona haya. Lakini aibu ni kitu ambacho mtu anaogopa hata kuzungumza mbele ya watu. Ile sio kuona haya, ile ni kuona aibu. Mwanafunzi anaogopa kuzungumza mbele ya wanafunzi wenzake, anaona haya. Hii tunaitafsiri haya, lakini sio haya ambayo tunaikusudia. Kwa hiyo Sayyidina Umar alimfundisha hapa mtoto wake kwamba usione haya katika mambo ya akhlaq na fadhila. Haya ni nyingine na aibu ni nyingine, tunafahamiana? Kwa hiyo khajal ni kitu ambacho kinatokea mtu kukutana na watu, hawezi mtu kuona watu wengi, hawezi mtu, vitu vinatokea. Lakini alhaya min aliman, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, mtu kuwa na tabia ya haya ni katika iman. Na ndio maana yule mtoto alokaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ya Saad as-Sa'idi anasema sallallahu alaihi wasallam, aliletewa kinywaji, utiya an-nabiyyu bisharab, aliletewa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kinywaji. Inshallah tutaieleza hadithi hii katika kipindi kijacho biidhnillahi tabaraka wa taala.